mema. Ni vyema kuja huduma. Mungu aliyefungua milango basi miaka mingi ambayo imepita amekuwa Mungu mwaminifu mpaka leo. Ni hapo mnakujaka huduma, Mungu awabariki sana. Na pia kuna watu tutazama katika mitandao, Bwana asifiwe. Hii naomba Mungu awabariki sana wote na awatendee mambo mema. Haleluya. Kuweka mitandao, kuweka mahubiri, unabii wetu na mafunzo katika YouTube, Facebook na TikTok. Kuna watu huwa wanatusikiliza ama watu take time yao na muda wao kutazama, kutusikiliza. Sisi tunafaa kuwashukuru sana. Na kuwaambia wote Mwenyezi Mungu awabariki. Awabariki tena zaidi. Na wewe unatumia wifi zao, na wifi ndio ukue na wifi, unatumia pesa nyingi sana kila mwezi. Pesa nyingi sana, Bwana asifiwe. Na wengine wanaingia katika YouTube katika kutumia data zao, ni data zile kwa data wanatumia data zao kututazama. Mimi nasema kwa Mwenyezi Mungu ni asante, na ninasema wasije kuinuliwa na wasidi kuendeleshwa na Mungu na kubarikiwa tena zaidi. Haleluya. Hivyo Mungu abariki nyote na watendee mambo mema. Na pia abariki nchi yetu. Unajua zina kama hizi maombi hapa, ibada za hapa huwa zinadumiza nchi. Bwana asifiwe. Na huwa kupitia kanisa kama hii tunajua penye nchi inaenda na tunapata mwelekeo wa kujua tunaelekea pande gani. Haleluya. Tunaombea kwa nchi yetu, tunaombea viongozi mambo kama hayo na Mungu azidi kuonekana. Pia nashukuru Mungu sababu hapo tumefika ni yeye. Katika hii dhambi tumeita Mungu mababu ya watu wengi wakuwa na mashida. Na Mungu akaonekana, Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nikushukuru tu Mungu. Tuseme ya kwamba aliyeanza shina asidi kupokea sifa na shukrani. Na shukrani naye ambao umekubali wewe ambao uko na kipawa. Hapa hii shina mikononi mwangu mimi kutoka niokoke na nifanyike mtumishi na mnabii wake Jehova. Nimevukua manabii wengi sana. Nimevukua karama nyingi sana na vipawa nyingi sana. Nimevukua okay kupitia kutumiwa na Mungu. Nimeinua maisha ya wengi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mimi nasema Mungu akupe shukrani na tunapozidi kuendelea na huduma, mema Mungu zidi kuonekana pia. Haleluya. Na nguvu za Mungu pia zidi kuonekana tena zaidi. Hii church kuna mambo Mungu alikuwa amekuwa akitunenea na kiongea kuhusu hii church. Hii church kuna watu waliacha kufia hii mhubiri hapa ama ilianza na hii mhubiri mnaonaga hapa penye tu imezikawa hapa. Na Mungu hapa amekuwa akisema muda mwingi sana kutoka hii kanisa ianze. Amekuwa akisema miaka 4 imeisha. Ya kwamba ataenesha shina, ataenesha shina. Na hii miaka 4 unaona hiyo room ilienda ikapanuka church, ikaenda ikakaa air. Na ikaenda ikachukua uwanja huu mzima. Bwana asifiwe. Siupigie hiyo Mungu makofi mema sababu. Bwana asifiwe. Na on top of that tukianzia hii room hatukuwa na branches hata moja. Na hiyo miaka 4 Mungu ameweza kutupa branch ambayo tunaita nizo nazo. Bwana asifiwe. Na ni branch zinaelekea 10. Haleluya. Zinaelekea 10 hizo branches na wema Mungu umekuwa nasi. Na nikumshukuru tu na kumuinua. Haleluya. Na sasa kile nataka kuwaambia ni ya kwamba tunapozidi kuendelea hivi karibuni katika ulimwengu wa roho, kuna mambo inadalika na Mungu. Na nataka niongee hivyo sababu ya wengine wetu hapa ambao mumei umesikia Mungu akiongea mambo mkashindwa, eh, Jehova ni mambo nayo. Kanisa zenye unaonaga kwa television, zenye wachungaji huingia madege, wanaenda kuhubiri America, Germany, wewe hata China na kwingine. Hizo kanisa zilianzia venye hivi ona ikianzia. Babu hii church iko na ni church ambayo ni international. Ni church ambayo imebeba kuenda sana. Bwana asifiwe. Hata ile shule nilienda Bible College, nilienda international school. Iko na mambo ya international, mambo kama hayo. Kwa sababu niona nilipomaliza college wenye ambao walikuwa hapa na nika graduate, chaje iko dire tena ilianza kukua. Bwana asifiwe. Babu pia hata mimi nilipata hiyo mafuta ya kuenda sana. Haleluya. Kwa hivyo nataka mjue hivi, mkuu wa toa Mungu mjue kwamba ile huduma uko nayo ndani yako na kile kipawa umepewa, hiyo kipawa hujui kimebeba nini ndani yake. Mimi kuna mtu alikuwa rafiki yangu akaniambia Pastor Jiroge ama Rebel Jiroge, hata kuna kazi ilikuwa naitwa bishop, ni chini nilirudi chini nikaachana hiyo jina nikaitwa Reverend. Na akaniambia siku moja pale wanziste na kubuka ukiteremuka hapo sikuwa naye, akaniambia Jiroge, Pastor Jiroge ama mjumbe Jiroge, wewe uko na muda mwingi sana wa kuhubiri na mafuta yako ama ile Mungu amekumwagilia
ukienda shule tu ya Bible College, uwe wewe ikuti na jia moja ama ingine, kuna uwezekano wako na ndivyo huko kuenda kuhubiri hata nje ya Kenya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka muelewe hii chati hii ambayo umekuwa mkishikilia kwa mitandao kututazama, na njia zote zenye watu wengi wameweza kutuona nazo, YouTube, Facebook, hiyo nimesema, TikTok, WhatsApp wengine, muelewe ya kwamba ni wakati wenu kujua kwamba ni kuombea kanisa zaidi na kuishikilia zaidi na maombi na mali yenu, sababu nimekuwa nikiambia watu unapoaminika na level fulani mtu mpeleke kwa level hiki. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kanisa muelewe, Mungu amekuwa akisema mambo ya television, mambo ya radio, haleluya. Na mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mnajua kupeana na kusupport mambo, hiyo mambo sasa haiko bali na kufunguka. Bwana asifiwe. Kwenye kunaendelea ulimwenguni wa roho, hii church ni ya kwamba imeanza kufunguliwa mlango. Na hatuendi bali bila kusikia kanisa hii ila ikija kuchukuliwa right. Bwana asifiwe. Na TV zenye ziko Kenya. Tukiura kaiba kwa video hoyo. Bwana asifiwe. Tunakati utafika uanza kuona watu wa media huku. Wa station zenye siko za radio plus television. Very soon hiyo kitu mtaiona. Sababu niliwaambia tushukuru Mungu hapa Sunday. Na Sunday mkaona kuna roho ilikuwa haitaki tufike hapo. Kuna roho. Sunday nikatakasa kiposho. Wajiro uliona hiyo. Yaani kuna roho ipotakasa kigosho. Setani anajuanga wanabii wa Mungu anajua kwenye wanaelekea. Na tukawa na kigosho hapa na tukainua hapa ibada ya shukrani kwa Mungu. Na Mungu akatangaza now church is permanent in the world. Mahali ni kusema sasa hakuna lingine. Tumeshafunguliwa milango ya kuonekana kwa television kama wale wengine. Na hivi karibuni utaona hiyo mambo ikitendeka. Tuambie niba jua hivyo. Hivyo ambaye unajua kutolea na mali yako, jitolee kabisa. Kwenda huko pia ni pesa. Haleluya. Na pia kalenda ya chache huu mwaka itatoka. Baada itatoka, nadhani sasa itakuwa lede. Utakuwa na hizo mapara na iko na mambo mengi sana kutoka tuanzie mwaka. Hapo tumefika na tukiendelea, kuna mambo utaona pale. Na ukiona hiyo mambo uyakubali wewe iko sababu ni ya Mungu sana. Pero niko hiyo hivyo. Kuna mambo utaona pale paka Desemba uyakubali hivyo. Na wengi hapo ni waombaji, maintenance wa kanisa, ni kuomba zaidi. Ni kuomba zaidi. Watu wamefika hapo kwa YouTube wakashindikana walienda wapi. Wengine kwa Facebook wakashindikana walienda wapi. Wengine kwa TikTok wakashindikana walienda wapi. Nani watu wa hii kanisa nimewafunza njia zote mpaka hapo nimefika, njia za Mungu kuinua mtu maisha. Sababu huduma mnakujaga hapa. Unaona huduma mnakujaga hapa. Kuna watu kama wapasta wanasema wamefika mwisho na maisha. Wanasema wajui wafanye hata chache waipendi tena. Lakini ile chache mtu apendi na hataki kuja. Inaenda kwa TV. Hapo ni nani shida? Hapo ni nani shida watu wa Mungu? Ni sababu hii madhabahu imeprovide njia zote za mtu kuenda from one level to the. Bwana asifiwe. Mimi kama mtu wa Jeroge, mimi nimekuwa na Mungu sana na amekuwa akinielefusa na kupitia yeye anafanya ninolewe na wachungaji wengine. Na nimeinolewa, Bwana asifiwe. Na niko na kuweza kujua ya kwamba nafaa nikifika hapa nafaa kufanya hivi. Ndio mambo ibadili. Nikifika pale nafaa kufanya hivi. Na uelewe mimi ni mwendo ule mchungaji mwenye amewaonyesha ya kwamba on top of kuwaitisha ama giver. Nimekuwa nikiita bishop mzima hapa. Bishop mzima. Ambaye kutoka niachiwe yeye na baba yake. Niliachiwa yeye na baba yake. Baba yake aliotokaga duniani. Nikaachiwa yeye. Sijui yako na miaka gapi yeye. Mimi sijui. Mabuhu siwezi kosa kujua sana. Lakini hapo ni kuzabumiti wale. Uyo, misho kunaonaga hapa, inabidi mtu wazabumiti. Na nikaachiwa yeye na Mungu ni nyenyekee chini yake, mamungu siku kuoneka. Swali ni, nikataka ulize hiyo neighbor, unanyenyekea yaka chini ya mafuta fulani. Ulize hiyo neighbor hivi. Mimi kuna wachungaji waliniombe, wapapa yao wakiniombe wakati nilikuwa na mashida mingi. Kuna wachungaji walikuweko nikiombewa na huyo bishop mwenye aliyotoka duniani. Baba ya huyu naitaka hapa sasa. Wale wachungaji ambao waliniombeaga wakiwa wengi, sasa hivi wanaulizaka, huu ni Jeroge kweli? Huu ni Jeroge kweli? Mambo ilibadilika.